Yeah.
بسم الله الرحمن الرحيم كوزي كوزي واتكفو كوزي واتكفو هما سوى من يقبول كاون ما تكلي يبانو هامشو عند الشتكفو جين كوزي واتكفو وهم جينا لبريطان كابيل كوزي واتكفو وهم بانكو كوزي واتازي كوزي واتوشهات كوزي ونهات كوزي mashababi tomaya leo na maudu ruona ume ruona washi sihimiba no hakumbochera ni marhaba hochu lifuha no hanyo spia hamu hamtiti hamshe hamume ikawo no majusazi kayo za hanyu hautekelea kuhalmeshu watashitukufushi no madani Mwenyezi Mungu hambeshirani marhaba nensia mboku bazima no mjiwa hatsinzi bazima no mjiwa preste kamil umbeshirani marhaba Mwenyezi Mungu kutukuzani sawa sawa na heli martukuza Mwenyezi Mungu kutukailia ike shinusha doshe marashadisa oskole o Ike furaha na raha ohamani oya hatu haso tpia inshallah. Banu zinu emana ya tuzo tpia. Yonki ni shiha mruha para wangu nuko asujo haja. Nasani mrati mala hamba tukufu ya hanyu. Mlatsa zega yo zahanyu. Hafzaham je mritukuze. Mtukuze Kuhunishi wa hati nzi mahsus Mtukuze nzi ya mboku Mtukuze Mtukuze Nzi ya itanraya Atalumaya Ika natijuwaza Okama nuhi mwana woi Au wana wangu wangu wazolo na wababa na watadze Mbege Irmzadze ikawa ndo yazale mwana woi ni mpansinzi Uhalwe mwaku Imbaba ikawa ndo yalela mwana woi ya mtaakili Ye wa shisaraya Komjini samba Kula hawamba samba kuu Samba mpuloni Samahani Sha Haba saa Arijari hukaza samba mbebo nikozi Ameke Utukufu muhangwezi Yesu Mungu kutojailia Emareje ya hanyu Yake mareje ya khairi Mwaswili za fami Njema ni tukufu za hanyu Hafuraha na raha mwenyema wa hure Na unono na amani Amani halendara Uhamwe malahwe hatu Hasoti insha Allah Apike ya bo Inge Marahaba Habahe ya hojuma ya bo Tijo ya tekeleza Shaka fikiri hama Hujumwe marahaba Yode mbeo Na miti Mwenyezi Mungu Mwenyezi Mungu jojailia shaka chunumomba Mwenyezi Mungu ya jojailia haso tupia Ikeba nusiwa nwa beboni Hawe tahiru mila alamina Katsiru wa Kali maika ukajatekelea Na mjomu zidu nisamihi Mananga si Wadadumoni haku Shaka Mwenyezi Mungu jojailia Rikunekhiri haso tupia Wassalamu alaikum mwana huu shukrani sana kwa namna jina jarga ze kirozi khamsi yake samahani fatia please wala hadrat nabi mustafa sallallahu alaihi wasallam al-ikram al-fatiha اللهم جنبنا بالعافية والسلامة وهدنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والأولاد إنك السميع العليم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سماحة العلماء الأجلاء آبائي وإخواني الأعزاء
أيها الطفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي خلق من الماء بشرا وجعل منه الزوجين ذكرا والأنثى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل الزواج في حال ذاته آية من آياته دالة على عظمة وقدرته. قال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، القول في حديثه الشريف: من تزوج فقد أخلص نصف دينه فليتق الله في نصف الباقي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما بني بالله في الإسلام أحب إلى الله من تزويج، أيها الحاضرون، الزواج سنة من سنن الأنبياء وضرورة من ضروريات الحياة، به تسان الأعقل وتحفة الحرمات، ويقضي الإنسان شهوته وهو وسيلة حفظ النسل والباقي والجنس البشري واستمرار الحياة. أما بعد، قال تعالى: وإذا قرأ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أولا، القرآن الكريم مع عبادة الله الأنوار، فلنتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلقكم من إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا
قال الله سبحانه وتعالى: وذكر فإن الذكر تنفع المؤمنين. كلمة الوعظ والإرشاد مع الأستاذ يوسف عبد الملك، فتمثل تفضل مشكورا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي ابتعث برسوله السحاب فرمى الأودية والحضاب وأنبت الحدائق وأخرج الأعناب وألبس الأرض نباتا أحسن من ثياب العناب. الحمد لله يبتلي ليدعى فإذا دعي أجاب. قضى على آدم بالذنب ثم قضى أن تاب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحل الزواج وحرم السفاح، فقال الله تبارك وتعالى: ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: تزوجوا الولود الولود فإني مكاثر بكم الأمم يوم القيامة. أما بعد، kwezi wazi wangu, kwezi mafundi, kwezi mazuki wangu, madalimi yangu, wazazi wa rosha yako, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kushukuria hadani ni mwana itonge kwa sura Qur'an iban ramiukaya mnyezi mbuna mbepeso umuri ya mbengeze ya jailie uwanzaya waelewe ifaida watu kawirunga hunduniani rahwe jafa akwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala haramia ukaya ikamurafu ikakanahimu ikasi mwanamwema mwanamwema kumbira shioni rikasomu rikakaja somi shawukua kujuhamba huya wasulikungweni ya soma usha لك وعلى والديك. يزيد سبحانه وتعالى قرن بي هرمز آية لمن هو الأرسل يبانو فبكي ومن آياته أن خلقكم من تراب. يزيد قوم بموجز وهذه نبتوف وهذه لهم يزيد سبحانه وتعالى يعيون بحكف ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. بلاو يموت ونادم مريها ننفو مريها وسلس هاكوشي من الشمس. حوكيها رميك ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. نسمها أم آدم. Baada ya mtume Adam hakurongo mbofu wa hahe heli fujetu za mboka tuololola shaka tuelewa ema nabu nibi yemdumusheka tuelewa yemdumeha kagele wa ushirata ushireya haukebu mmeka jale wa ukaka jago poro kwa mbume kaka zalo vahemdu msheka jale wa kaka jago poro kwa mbume ikaka jago mbume. حيث نزل سبحانه وتعالى رمي وكايا أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا حمتولي يعني حرماني يواني يا جلال نقوم لهم بباهي على ومزازاهي على بيت وعميها السبب للمروش نجيز نقول لهم لانيبا هو كان يبنوك نجيز نقول لهم وكايا سيسي نقوم جابيبو نبوه رزايا شمرم شمرم جنبه ونهمرم ماهي
ikaka jaga memori kemu mare apukana ukoro jonele fushaka memori shema ni mtu mshatu jonjambe kuhoni kemu mare na ukemu meka jaga memori hambaba adina mtetara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amiokaya mwanadamu haumwani babahe na mtetara Mwenyezi Mungu akaurangi ukikaka ukeji ya mtu ya sujudie mwanadamu bali mwana hajisujudia mbabahe na mtetara bali wata sahabu wa mtume sallallahu alaihi wasallam hausamku mkaya yemu wahadani ya kaubidiki mwanzani wahi ndo mtume sallallahu alaihi wasallam hawambia ukaya mtetara umu hadamdeleza kaba bili hawambia ukaya mtetara hamdeleza kaba laru hawambia ukaya mtetara Abidhari mwomukaya hamea kahuzisa haka utukuza mbabahe haku huu arhani mtatahe ikadwa yanewe miyamtuwe mtuhamu mbauka thumma abuk na apweka kwa hadani hatuamba mzati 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 hata tofwa yema nabu hivi lukami zingu hawa surati al-Araf mbaukaya حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير انتزاه وهوريه هماني هتاب هكاناو هماني هروس هجوز عليها مشاك جيزن ومبوليسون سيميوز شكوريا سيدولا بابا يكوصلاجه Sidem zati ya kautabi haa Shamoso za hirun shahone yoke huste Jamika na upawo huste Ikaku jani sema steoso ni mambada ahona mtazaho Kunoku nena stevi wa solima ilibushahu Hokaya hei wongo yodia Yodene apukuna upawo juya huda seda wa solimwe imana Yesu Mustafa huwa taala hajara ni okaya Fawwe hakiya maana boso ni mwambabahe Lokaya ya situkuse ya mnumushe Haransi mbabahe ya mtazaha Bani mtume sallallahu alayhi wa sallam Lokaya Manfadala zawjatahu Ala walidayhi Faalayhi la'natullah Walmalalikatu Walnasi ajma'in Imnu ya tukuse mnumushe Rahana mzazahe na mbabahe Bahina simwene lese la anasami ya simungu Lezana he malaika mwanada mwosipi Yabu mwezi mwaka tana mwekeni Na rangalye mbukoni la hata eshe la mzazahe na mbabahe Ikangu mbechwese kantirezo mdearansi Hei wakati wa siufa Hajiwa za ukaeka ya dujamange kasida huyaza wa kasida huyalelo Hajiwa za ukakajeko progoswi ni uzaya waswili Ikasi ya shayi ni usha mtazahe ya kanisho Amtualitina nuka ya Gasi harumandola Na nole mafundi Uga miya ukaya Ngumume kina haki ya ngumche Jereka ngumche kina haki ya ngumu She nani Kambume toko La niya ukaya Ngumusha mkuka tumikezi haki zama Eske we ngumume la hongumu Nikwezi haki zama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harami ya ukaya Ndumeka halola ni kila hakiwa sulimani mbunshare cha alwara hae jenda Kibiyuwa tekeleze za hake za herans Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaurami ya uka mbunshe Eka kurele siwa msangu Shambu mbunshe Mwenyezi Mungu wa ukaya Askinu huna minhaithu sakantum Ngumego ya tuwaria nge yombabu ni mbunshe Ya tuwaria nge yombabu ni mbunshe Ya tuwaria Ika usaidia uwa usaidia Ya mazao Shawu ngumega kuja zifanya Usina kukwe nangu Haukaa usa ulenge utu Namkira zifanya Sabirima hii ngumbe Omu kawili wako hindi Ngumshi hangi lokaya Usina mwadasiri ya hapo Simzaza hao simbata Hini mungoza huzijuku wa mungujua hari Unzosa lo nyezi ngo ulaani Edo lindomno uropa Haukeni ngumshi ngumbe hatekeleze wajibu enzima
mbunge bidiutekelezea jabii jofikirukabo mbume mmotulokamwenshia kunoparovonadaya ekagabo mrosikobidi aonebagu mtume sallallahu alaihi wasallam mtume halalo msirini masihu mfukare yangwa masihu shenda hakana wandu washiwanda hakana wandu washishenda ihagungwa awashi hatsongwangongo kajajibiwa nokaija kanzambe nayo shahida halalo msirini shakajidadahu nabani hahe haukajindadwalani yatuhumndwa halalo msirini mtume sallallahu alaihi wasallam wanduashahi wasaganiwa wamba ukayasindu wanduasha mtume mgombao mgukubaliwa kijakaubidie bdolalahuonsire lalamalao nasikanasuma magodoro ikaubidie mtume yaombe mnyezingu yarigule mali ikamunafasi mnyezingu subhanahu wataala hasisi ago suratilahzaba makaya ya ayuhanabii kul li azwajika in kuntunna turidna lhayata ldunya wazinataha fataalai umatiukunna wa usarihukunna sarahan jamila ikaningamsahumweshinuhum duniani kabasitawa ngamvombagu wa mkimataji shakamnokadanianse kamnakamwashakamfuse amvomba mungu mkimatajiri bami mtumesimubaiji ntabihe ndoniswatabihao haizo nikenezaya niombe mungu nikure nishukurie sheko utajiringo mwingi jamesi nakuporoshilamamnongo wangu washa mtume wakamokaya hakitaerejebabanikaribio bahobo mrumshe kangotsolinaukaheni usiku tsonke karpe ble abulie jemisinashilamtatsaangotsinashilambabahangu omwesi umusenkantoja wasasanti kreedaheduni maulu tsikana problemu nsianitsi mpaka ntsowabia haukamuntu ukanjahanahawara shabahobo mrume baho kaswirizo wambao zilongosawe kazi li hata ziwasuliolahumiza ukeswiriwameuka kwele pererotsi mumamala kanana kaba haizoelola mnyezi subhanahu wataala habaukaya aswaja litaskuru ilaiha wajala bainakum mawaddatan wa rahma ununtsango iliwangawatsengewa ikawa mrumbekuja pendeza hanza emrumsheka nokufundishia kwanziza lazimawo mrume ushukule mzazahe mrumshe bahemno msheba nigukufundishia nzenzazaho shekeni wakatutuo walihingosaboka balamzazaho lyawabia mbabaho lyawabia baikewolimo zitu abo bahehulindi kusongungolo otuliona aukawahei usiku tuliwabaukaya ngamtuoka nzazaho lyakutsashia bangovokakundansi ahulilengolo ya irani iraki ahuenimu ngondonyoyani lyaroho abuyatunushiharolawalikawhaparihanihabala yemutukendaganiendo abokatsiya bahala jokahe haiso tsyanzalabyokaya ngabunzaze wakiara kukupawa umu iyasi osuke mwanahe yakaulola hambaukaya ikaya bomwana mukulolwa hasiba butagu wokuyetopaulolwa aukana wofaumeni shaulolwa inusu naya myezimgeyeharumeshimadeshansi abonge gamusuye bomwana ukaya edakaye mrumwaho sonimwe mrumaho bahwe mrumaho mjokajahazi uipashia ngatubura ukasonzi pia ngaritwa ukaya heni yatabakumoni mujokaya heni ngazigalola mzwani yetsofaiho yekareje ila hindi yatsiunusuru mwenye basi elekalimani kamwabiro yatsiunusuru mwenye mbusotuzataka wasi yeuyiwazohao ngesiwangazija bosusutuhabiahawararako hahanza kutushiyalie mrumshaho ukaya banga muhanzo bahobo mrumshe kutukambie mrumaho kamuhanzo noiyo dini iyo dini myezi ngohulibao hunduniyani rekabalahambahero rekahamba kehanyoba mtume sallallahu alaihi wasallama harabia ukaya mrume habibambenrago shanrago sisojota mngoni wotutoka hulole mrumshaho umobe ukaya utoka ihanza ruza plesi ikobe kawanisha kakasina mwatadamiberesenki gapela namerekeneratebe naziganda kwatazoka tsitsonnaho ile mrumshaho wazehe yajiriwa humfa kinyumaho nili
balikau bidi gunduma mungkin di mana tenggelam bunyi semua kiasin di mana orang yang lapto aku jangan berpisah roh jadi ini untuk Rasulullah Alaihi Wasallam boleh berpisah akau sudah nabi yang berusaha untuk Rasulullah Alaihi Wasallam bermusyrik orang dari berusaha bukan yang Aisha bukan siapa yang boleh tahu untuk mereka di mana yang baik Aisha membuka diri. Aku kaya dia mati yang runsa. Si Robi si orang kata lagi ni si Raja si kan yang pergi pun pernah bisu hutori pun nak taki ada kerawi. Kurudun ni je kabara aku dalam ni yobi. Wangku milu joshi dan fu sering bahar hibitik. Yang ini deba si dan fu hushida. Aku kaya untuk Rasulullah Alaihi Wasallam menyinggung orang jauh arjau kawamun alamisa. Si kawamu hei kawamu sya lau terati di sya yang mubishi apa anse bahwa mazal bahadhan si kemdek sana berkaya umu yas pomisizoni habiye mana berkaya bahingga musuyo nubhabi berkaya ekayimu maho haja halahasin haja bukana mana utabiho abiho awwaja mruha habiye rongozi utabisha Mruta adharengu maho ya tiparujuhuona na usiu wakatika wengu maho mutseho. Wale tiparujuhuona ngu maho mutseho kukana usiu. Sha, hei nungweka uli ngu maho mwena nizo faso tandekaha rohare jayi. Mruto luke katansi. Hatsehe tseha. Ngena usiu mruto hausiu hauko kutubezi la bilonzi ya ni haumusulaji. Ekau kaya nam nayo, nteta yes mau kaya, falaka antakuna minha fadlun wa ni'ma. Wajujihuna urege hadu kibuna yaha, do direksyon yaha ini mahala yuka hena. Kanu paru rupiwas. Apu tskandana lukaya, mbunne ekaka ya fungisa, shilekau ya sawa ya so ya nikiwa, kanu paru jesimura, apu lazimawa mbunne, Kulola, lazimauso mesengumishaho kaya miuhwanza Ukofundishele kalima ya hamyo kaya miuhwanza Siuso na heni pabiyami yosunimuwa sumu chasika sumu heni pabiyami ulika kwa hiyo sunimu mjezimu Ngaibunawo kaya uwasumu heni ya roha urejei yeso balafuleri Ilato ero, senkiero, diero, nemunga onziani goduga ulipuwa Ile manahalo mitu Ona kau la kerana nama susu hati syawal jangsian hafiz kirulah indah. Mumhalayu kaya, balahi mahalaya kaya, hakanayu icuani. Hamberi lefrey, wahahadali hukapuili kasinam dekasinas. Gimana sih si boyo ini bohunuhunu ni anu rumah kuzakiama, bohulah lefleyron si anu beli sebagai. Ikau kan jauh pola ushahidi mau kutukia mekau yokaya ebana wasi mwone wawa Sihu mwone ni mhala ya kaya ya hukumua Kahunga nguna ukaya Kuhunduhu nduniani Kuhunduhu hundose nwa Inesi maswala wata Haizo ha wakazaki Lukaya situambia wana harusi ya ukaya Inesi mbu subahana huwa taala Ahunkanea mambili Izo Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mburinda kula uzezo dunia. Neema ya halali ya ukaya kusabani mbaba na mzazi. Ikaumtume sallallahu alayhi wasallam arabu kaya. Yembia huna mbabahe na mzazahe na mu. Yahudi, ya Parisi wa ni mwezi wa Ramadhani. Ya sunji ya peponi. Bahi Mnyezi Mungu hamhandalia plasi njema humjini mroni. Haukaya mbabamu na mzazamu ulamlango mengoni mweni la mbiyapewa Bala abidari mungonu mzazamu ya hafa hakaulila
kuzisosa baridi niulila ona huku shuliwe mbebo kabasika na milango mili ya mjia mbebo ni omsimau balwa wabakifu mzima msujua ya mtu shina ntekilezeza ni pasa msinoshika hakuwe nema ya bili na buwake na muha taa wadona abumi zimu suhana kwa taa haumpe nema epo elimo tushina mshukulie izorio nao na nukau shina usangayete kwa hamadeli abumi tushina mshukulie mnyezimu na hukari abumi umami mnyezimu ya ukaya harami mnyezimu harumwe amana mnyezimu suhana kwa taa ya huika ule mnyezimu kusunimwa mnyezimu wa tunka marula kusunimwe lula hiyo حيث وما كان من توفيق فمن الله وما كان من سهو أو نسيان فمني ومن الشيطان والله ورسوله منه وراء والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه الفصل الأخير من دعاء مناسبة الشافع من الأستاذ إبراهيم علي دوهم نحمده ونصلي ونسلم على رسول الله اللهم اغفر لنا ولعبدك المذنب الضعيف يوسف بن إسماعيل النبهاني مؤلف هذا الكتاب وادخلنا وإياه الجنة من غير سابقة العذاب وأوصل إلى روحه ثوابها الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد اللهم عف عن أمة سيدنا محمد اللهم تجاوز عن أمة سيدنا محمد اللهم سامح أمة سيدنا محمد اللهم اصلح أمة سيدنا محمد
اجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أما أنك تبقى كفين يهوزي جسي ونوهر السيوات
ورسول. الآن كلمة الشكر والتزيع مع الشيخ سيد المادي يوسف. نتفضل مشكورا مأجورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، كيف تكفي كبر معذورية أرملة تبلينو وزواميلا مولما وديني وزاد مجي سكان مجي سروزا تكفي كبر معذورية بانو. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ni na ni
Okada hodinu lo ambando da hagala. Da hagaido kidona mala romana honda mala homata. Kabe da hagaya ya hele gawido. La saliwa ye mana hoy. Kabe da hagaya yo bini ju. Ichado babangu ya puhalansa. Gaboda ha gaya le siman. Gaboda ha gaya ye da hola tari tiri la solom desi dabdaba. Gaboda ha gaya la almarhum mze wahatu mze Ahmad Andra Suha ya zamshaga mahamada. Awenge, Madam Robert Pia, shawa aje wakati nyesi mguha warenge, bambia hofaha wonga buambikao warenge le daho ilo, mwamoni ilo hapa sainu, wale rumiao, ese tabieza alingana nao. Mahamua bala abona hagaya, ngabo Muhammad Swali, Sofei. Ngabo Saidi, halifa alo, halifa wana mdarabu. Ngabo Ahmad Mmadi, mlana wangu. Hale bula kwa mtoto, mbuka na mfuwa shuma. Ngabo Ahmad Muhammad, Muhammad Swalihi, wangwa umas. Ngabo Muhammad, mshanga, Muhammad, mshamanga. Muhammad mshamanga, Muhammad mshamanga. Ngabo Saidi Ahmad Ichihadi, kawo wode mwana ama, ekaka tibanu. Afrikaans, marahaba letu. Ngabo tukufu maranyasi zuki watu, ikawo mpresante Ahmad Abdallah Harumale Darulinu, mzebaba Abdisya. Mzoto mikesho wa Tarabo. Tijo mano gari, nekanga lindosa atu. Marahaba. Ngabo, yomana hangu, Matwal Abdul Ahmad. Ngabo mtukufu manama ya haya swalihi wa salahamu. Ngabo yomane shi wangu yonabadiku ka problemo ka tenjoro kwa yetu mbunga. Ndoyarobu Aliyani Ahmad Etiari. Gabo Muhammad Jai. Marabu mtuwa mihimi. Mtuwa mihimi hawa sahibu. Haa, abatuwa na pasahibu. Wa hiyo, yonde ya Ahmad Amchini hiyo, Abu Bakar ndogo wao. Kau hafal mana dah lalu dah gaya. Ngabo Shimejuangu Abu Bakar Muhammad Islam. Kau wadem rumme alola emana almarhum Muhammad Ize. Ngabo Muhammad Sefu kau halalu dah gaya Abu Harum Juangawen. Ngabo Muhammad Abu Maulida Ibrahim Mutamu juu anajina waturu wa kitoto wa mbao lento uongi harumange hamango maifere mao utore mahula harumahunu hata hula dina mwana mtukufu kiso huo uwele Muhammad Abu Ibrahim Maulida Ibrahim lento ndawe ya mwala kwezi badi ya rasumu wa baba wa loyabu yeka iriada holi yeka nabu marifu. Badu wangu wakaya, manana, manashe wangu, Maulida Ibrahim, ikawa yuparwa, lento, wa prezidamu mtu antindi, wa mtu kufu haruma makaulu, wa mana wafaswa, wa mana mgisi. Wodo, wa mbure mahafilini, wakaya mbabazi, ebibi harusi wai, aloha, haode mbabazi. Mbalia, wanruwana oda agaya, shakali jahanga, lirengwa nangu matukufu, majwa wangu, majurwa, majwa mila. Gabo mana manamisho hangu, alimdafu. Kawa yojula, hatina labao Marseille. Fasira Marseille, mbada hede mgu mwantiti ya tede ya jafara tsa vani.
ya mtukufu ya zalade na mtatae manawai ikawe para alhaji ala asmanu asmana mbamu labo ya mana hatu mana shiwatu ala asmanu asmana mbamu labo ya mana shiwatu Zainuddin Alimai labo ya mana watukufu wa ya ila alombi ni juu na hala hakara Dr. Mbaise Abdallah Nabo Saidi Ndohoma Bahari Nabo Juma Ahmada Digo Nabo Mohamed Zedi Omar Nabo Kele Aliz Tumbi Nabo Uwabaye Kao Nabo Fishawle Dahoino Hama Demana Ma Alhaji Alhaji Mohamed Mzeli Kao Mnyezi Mbukudu Mdrahebo Banali Yo Mnyezi Mbukudu Mnyezi Mbukudu Mnyezi Pokaha ishaari mwedu ni natati ya lawe Weka na bande na mtu Ngapo ya ngome ya mjini hatindi Ikao ya para mshami Muhammad Mfaume Wando waba ya ikao Wawo muharmani na hamuda akata Ok, waja kwezi Kasi Tijamba jamuru chatu zamba Kama mboka ni mabana arusi Yeni beha vele mpondi mwani au ni jene kiesi Mama bezo mazani fana Ekani behele kiesa mjole behe Ekani beha vele pundo ramasa mjole janino Shana mkenzi mjole tami Kwezi watukufu mbali ya Yemana hatu ya kabjalole Haumirwanda na arumensi Yangu hindi na hulo mjamaa Lo mjamaa woka irana mani Huka ekendu katina ujamaa abo mrutuwa ile mrusho no wani Na woye haba mradi goni Ni manawe iti mradi goni Abalema banyahe Ikao ngabo Abdu Ahmed Shafi Ngabo Usama Saidu Ngabo Metro Vijal Bakar Ngabo Faridi Ahmed Mjimilie Ngabo Shofera Alimdehoma Kande Akosuma Wanzaba Edwabanu Gabo Ahmed Gabo Mohamed Abdu Mloza Gabo Abdu Hassan Gabo Kamal Madi Gabo Ahmed Asaini Waseka Tuswali Gabo Mahamudu Asmani Gabo Alhad Gabo Abdu Sufei Abdu Sufeini Gabo Ali Abdu Gabo Mdukani Gabo Dhum Abdala Gabo Fadi Abdu Bala Balo Gabo Abdu Hassan Kweza Kufu Ekati tunaba pesa na yiti abure na nasa kasi nji Kweza mtoka mlipa Kweza Kufu Kami na robo nini na zambuwa na mdewa na mwana mshoha Lola ina sifabi Kafe nini nyominani Ishabu mwana Nini nyominane yomi nyandrofi mine Shayokala minane Luka minanetu Yone sifo ya mahaba ya hese lola huwa rizaya wakanizo Kaya mtatamru kupambalinu wale Yole gaminyaro vimine hirarua Mbainu nane Harigeze neha jihala Kabula ya henyu kweka jenamayi kwenye ujufu Harigeze na mchele Mashara sabo lamula mchadarata Hamkazala Nenu fusha fisho buhari Harigeze mine hila hata kaza buju Vya nisesha kula Hakazeza kula bala Toi mbicha Aseka pole bani hao hajaba chongwezi Hajao hao Ni uja mbili Wajua weza Basi Mwotu mwende yetu ashiyama mandani hao Yetu udabdo ni tazo kena pari mbaba hao Basi kene mpapari mbata hao nakaa Mwende mpari mbiti hao nakaya Hajaba la hakao haja Ramba lo la mwe adhura mwe hotu mwene Hajaa regeo na mnenrola ulobo nzivala Hamunikam na ashalori hamehanzi Basi kari lo mbandani Lugosu harume tanga Basi ila maleka lo hatena Wote ndo harumesha boa Wote maha
kota kota kora nzwa deta ha. Ya basa inukai tibo mana, namruka to atwalaka. Manti. Kaba ya bili kafe. Kaba tiri hundiria ni kawa shu visa hama kafe. Namruka kuliza kafe ya nzwa ziani. Kushenza nyongo hama kafe, namruka ratu ima. Kubani tita hama kafe, namruka no. Uwungungshe. Mungshe wenda uwa wata hata. Harenge. Entuwa mine na kuyado. Kama jasho katuro homure. Haya, kurwamu ntua wadu huja. Hakiliye. Wana taba sedile beyala hangu. Kwa mwalura na magodoro adigo nukwa. Mwela labo nseka mwela tansi. Ula nopo tibalata mtatombo ezi ushutena. Shau mbukarate mbukushe oka. Ekairi yando wola titwalaka. Ekairi yando wola kumana. Gokabu wa zambe wa hule solisyo. Koka kenu zika mbukuse wangu. Wa shimaweni ambuleka mbukuloba. Para suti akifu. Nalila kufanya sulu wana mdeo kando lafanya sulu ya hima na mwana mchua hatu. Bangu manu wane mbukuse. Shenu hambi yonogo kumana. Mruka kumana ene mrumisha taaye nda kwa heba ni hahe. Ekango mana ene mrumishe, mruru rashe nzo upande mide ya heli yo. Kanja uroneza, harumame zimiraru, usiza umbana na haru mweka na pe. Kanja uroneza, harumame zimiraru, kumwanda wala humisha, eke haju wango de mshana na wakatola bahimu, mruta misana malati. Kasiwe hama, kumwanda shuma nurele, hamu mwaga kanja kanja kesho haka mzeo jote. Pasiri mkado tama kauni mbuzona ndiyo. Mbale suluhi ija. Shaili nchukutu mbale fanfue. Kujomba lore jeni. Mbale fanfue. Kujomba lore jeni. Kati masulaha. Iyo ni heli wa mwakogenshi. Udaenu wa mwakua. Kwezi wa pukufu. Mchuta wa chumiwe. Na mapesa waka mchumamba utaya. Ekaisha mrugu fumizi wa katalisa. Ihama mbiya swali yatu ala awa. Mawesa yake jari sana yake jari. Sababu zangu ni kaza bahari. Shanga kwa ndoro mzima kati ya fasili na. Mwana wani hala hati hizi. Ene mwana hatuo. Asipo wala hati hizi. Kwa wafanya. Ngeke kwa kwenye zuri fanyo vandu mbese. Ye mwana mama mbe Ibrahim Abaksi. Apegi yabo, mwana wani wetzi mwana. Ikao haramani ya mbuzi au janaza kwa kama na mbuzi kana kawa janaza kana kawa sha imanawai hata urodi ya wandu hata ujado ni dahoni ikao ni daho ido ino ni mtukufu wa Yusuf Said Umur Said Said Mdawa Mabahari Muhammad Yahaya Muhammad Nasir Mesewa Suha Gabu Ahmada Muhammadi Gabu Muhammad Salih Mwagozi Gabu Abdu Mlahaili Wajubawada wanyiho Gabu Mshangama Ali Mlana Roma David Shumeji wangu Ahoka mziani Gabu Mawila Ibrahim Mwamfubabano Mnamana Jiso Ichawa Yopala Lento Mwaposho Dahu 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 Gabo Ibrahim Gabo Pena Jalelo Gabo Mohamed Ndohoma Gabo Ahmed Ndohoma Mbeli Zikawe Para Gumbjom Demzia Kobo Shema Rababano Gabo Saidi Ahmed Abdahai Kamsa Gabo Saidi Ahmed Tuku Fudwatu Saidi Ahmed Jihad Gabo Aliani Ahmed Jihad Gabo Yusuf Gabo Yusuf Yusuf Gabo Ndoma Ba Ndoma Mbafu Mbafu Mbada Rapo Jula Mwanguwao Mwano Harumedu na inu Eka Ngolo Olo Angolo Ozo Yandani Mruta Hawaii Wandani Mwana Ujiso Mwana Mweza Mataka Mwana Adantije Taso Harumedu na Yanguinu Boka bana wangu wa josi hamdola hamadu wangu wetzangayo. Wangu wetzangayo wangu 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 wang
Samia wamekuwa njia mlongo. Wabrenti ambao ni kao wakapata kwanza mumia na udahoni wamlapiza. Wabrenti ambao ni kao wakuwa kawa poma wajovu na kutoa kama una wapona au sina kwenye nataka. Amenye wa kufahamu kwa wanti tanda. Izaliga na naonde hivi na regardwa kaya ngeto tafanya jazinu kaja jamba wacha raya oka maana manadamu alo manadamu sifa shati mimi mine na sio anjema kwezi wa kufu apsenu na toto wa shetenda ya jopara manashe wangu mana manashe wangu aliani amade jali ya jebanu ya jea nilebanu rambezi ya kawa mweza ngana weza ini wa Komor njo wa Muraisha ardiri Muraisha wa mitao dua la hule watoka nda huko karibu kwa zimana madamu kama vitu kama mitao wafasiri nai ekamu wa leo hao mwato wema hao yesi fafirindi wakaina mbriyalo la tuto ema hali yeka juti wampakato ema hali kwa zaejo mbizi wa tino kato ema hali shanga wangu kawa zamba na iwa mba ukaya aluwa na uwa na hara wata na hara sha ikaibu ukaya galiza uwa na manga galiza uwa na manga nuwana uwa lorza u manga mwezi mbuna mkizi faida showe jiku watugori barigwe keke mdungo duham kani dhibira alu vengekeri mleto wa redi na danzi ya mahali ya hema na hatu hoi manamana mshu hatu ya kajalo ole raisu hima janamani ikamrugo otura mahali nana masurufu nikamrugo otura mahali nana vao ni vao lahi mwana hatu talazwi mfukapu talazwi mengu mfukapu ikamdo afraya kajala na mungu tulore mwani sofura na mwadukti tikalore mwani sofura niguro mwani sofura mungu hazama ndani ya lima nize kutleti na surufu garazwi mengu miraru mwana bengu shomele ya ndio wakatoa ngo harmonize tangalo mjua samba kwa ndevoni wajawalo na kadadi ya regamlose mwana hatu ikeka rjuo kaya ngabo wa baba wenza shonga ikabuna tiwa nike jawani otoga mbeona atusa tiwa hangu tiwa hoje ndio unaona abenge rkao fa za mnaba rmfata na mzini nengo mi sana mwana mwana mshuwa hatu mzatahe mwana wa yuko sweti mwe tapusha goba la tawamo nsi nili mfaza la mzuhi nyango mini nili hali ina jisanuru mafumi zandongo manukandu mapihango nihansi sabuleta ime ya la mzuhi nyango mini nila chumbuluwa nchule wame yaho wanawashe kwa haa Komori wakapiesha hula raka hula njoka hula mwana shwa hatu wala haku mao mjiwanisi kumena zita mwana shwa hatu watendelewa nintukufu mwana shwa hatu zena Ibrahim wala ya mjini mase rasiko natukufu wahemba ku waloba wahemba ku katabari wahemba ku ya mwani na mwani Thank you.
Voilà l'armée capitale de référence. On dit Paris. On dit là, Mme Chouhamou, Ma El Had, Madame Ahmed Assef. Merci pour la table. Voilà Chouhamou, Mjini, Hanzinti, Wali Arma, Mjioun. Merci pour. Quand je suis à toi, je dans une foucaille. Je m'a dit ça, quelqu'un a la terminale dans ce côté. Voilà, je suis en train de presse. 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 Je suis en train de zero casting of service. And the joint required to have been my name. Now, Shazin for Kazan, my Shanti. Shakaba to Salif. Okay. Mohammed Jai. Mohammed Jai, and this. Kerali Sitobi, and this. Mohammed Abdul Mloza. Hassani Nis. The Tuku for your Katuai, man. Ole, they are too fatty. Alas, man, of the Nazis. Alhaji Mourid Kassim Mjinat. Manashu Angu Marunda Ibrahim Leto. Le président. Le Mtoko Fouha Aswadi. Le Manama Manashu Angu Saidi Ahmad Echiha. I don't know what I'm doing. Abubakar Mohammed Islam Hati. Imanama Zimbabwe Abdul Islam Hati. Adinani Rifai Ikoni Jagat. Abdul Mohammed Ahmad Hassani Fumbun. Mohammed Suef Mawad Yaman. Yamana Shawangu, Madame Shawangu said the head. I'm just a small amount of money. The cat is a banana. The poor or
mamu kubamu wa shini ya kati zambandu mdehe na mwanzambi na yoni fasohayu mbiranika ngabjuhu nana hanjima jezi nwezi mbuya jelie hena wakati jau nchote mkini huna hajezi reka zantzinti za haka za wana henga zija henu njuri tamani njuri nona kwa mtuwe shidamu ene ilani na u assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pesa la rumia pia harwendo la ino rumia 8500 euro. Tukufura ni jaka tumrealize salamu za kitrengwe salamu za kisa tijuanzani na lise wa kalima ya hangu harumwa shair engenje ni chie eza msongeza na mimi sana na hima ba anil maru la tasal wa amsuru karinuhu anil makari fa inkana sharra fajanibuhu sura ولكن فإن كان ذا خيرا فكارنه تقتدي هذا الشعر لكاو غلاباو هكايا وانا مو يمبوتو نمتو دا هرمويما بيكا ولو يا جهورا إكام جهورا هرموا بيا لا شاري فجانبه السرعة عمرون ممنوع بيهم نمتا ولكن إكام جهورا هرموا بيا يا خيري fakari huu utaftani. Fanyani zofanya hata wende wake wena eba kwa mnezi mungu jomoku wani. Nsuali ni kanga butengwe la kheri ya tende ya ni tengwe ni. Hotu kufika wono wana upari sabame. Nezesu waeka wono zanimi sabame. Nga mtsahuni haja tungwe jitukufu. Nalu uno homele ya nuwa o wanrika wo do wajuhu yu wanu wamparani vanu no wajuhu yu o wajuhu yu o husheni no humeni nadu wanrika wamparani vanu tijo msahani tego jitukufu ino bele nwa hiyo rari jakara disenza para wakisho wa ila hadrat nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam al-ikram al-fatiha. اللهم عافنا واكفنا أخواننا والمسلمين، اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين، اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين، اللهم جملنا بالعافية والسلامة، وحققنا بالتقوى والاستقامة، وعدنا بمجيبة الندامة في الحال والمال والأولاد إنك سير الدعاء، اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافيهم وعاف عنهم، وأكرم نزلهم، ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقي الثوب الابيض من الدنس واسكنهم في الجنه واسكنهم في الجنه واسكنهم في الجنه واعوذ من عذاب القبر واعوذ بالله من النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. توجد كفو لك اسلام وتكفو وملا وتاتي ما تروحوا وتاتي ومريم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. هنا توجد الى بانجيها قبل هانيسو mambregone kikansanu zaki tengwe ndegene kansanu zaki sila ndegene kansanu zaki kalima insha Allah kamli kubalia tengwe jitukufu maha daka kumina nsanu ndesenga zjotosha
Enikwenyinu ugoso wenyiyo harwa mji wa hansinzi haushahidi wakangwa mbanu wa wadigwe mwamu. Hainiza haja uwodo wenye mikoye. Shesha ni misawanu inu nathiri. Abu yakaya wajuhuyu wanawanu rohume ni rohusheni isa watende mwarnida wa mjezi mbuya juhwani kaze rahma za kaburini insha Allah. Shabu yakaya mine na bakisha hau uwole saha ukaya umbriko jayi ya monsi ya wola vimalijewa nulewo mijeri mwamiyoni ukaya deshe babakisha tuna zima shade tuna hilo lojwa nikayajiru na nyingu marigwe. Mimi de njomba madeli na mwamiyani vanu wahima la huyaniyo maidi izozo na kanzani mwamiyoni kaya yenaviri hiyo yehwa ni mzee wa hatu, mtume wa hatu, Zakaria hawa ya mba ukaya ngeela vimuo nene na ume mfomiwa mba uka nazimishidawa shabu ya heda kaja jitwa hali kwa mwana mtukufu ikawa kaja parufaniswa na mdru harmo wana wazaru amlinu na kamiki amigela zo wa rizaya wa tele wa rinidawo razi rivumu na mwona vanu ndona sito alaka tuja mkalimani ya zamba shandu ula mawaddatan wa rahma amgea wala zisire rago baharme mawaddatan wa rahma rada kishabani lazima batu jebalu rijeje lito ushahidi uo yukaya uwarizaya kwa jafa mana warihansi nasibanu sina nye insha Allah purevu ruwame la duwaba mhele chukwe kamili inudole mitukufu tego titukufu inudole kawo yoyadamu inudole inudole kislamu yoyadamu sabaridi inudole kaya wajayo wanawanu wajuhu wanawanu kwa jamba ukaya wajuhu wanu watake mnumume shawaregeda muwa jitanga kisisi abigeo shahidi uo kwa ulazimu uduteke nizeba utukufika wane dahona tunamjiwa hansinzi ne mboku kamili wa uparisa brestebanu ne nijika uo ituku za shugulinu leo engesi na uyakaya izone ze kiema za hika zija ticho hutachi ya hukaya ile kamera mazi utareki haina mreprezanta yale wa harumwa mjimzi mayabu ya jebalu ya jau nikeneze kamera paswa utukufu watukuzi wa wambakuyu wa hansinzi ikawu wa jumuna upresteneo watukufu wa hali ni wanumwana reni na mjiji wawo wa ni makansi watukufu unu unu wa hanyu ni wanumwana loria watukufu unu unu wa hanyu ni wanumwana ya kemper watukufu unu wa hanyu ni wanumwana pontifi watukufu unu wa hanyu ni wanumwana sembrio sembrio imazinayo maziro mbazi watukufu unu wa hanyu ni wanumwana harumwana jijila miri watukufu unu wa hanyu ni wanumwana harumwana wa loti yaki watukufu unu wa hanyu ni wanumwana keper unu wa hanyu tena ni wanumwana wa malaya morle shawa watukufu huyu ni wakarime salibaru na wanumwana harumwana jijila presti izo mafanya vayu mchifanyili ya mana mfanya za kitewe mfanya za kislamu jazilu nga zijoka ajo mchirepite sena insha Allah ala sana njie haruma iza milana ansiba zile kansanu zisa zibiru zifamisi zo mili gizo manu nga zentahawo zivungula wakamsogeza wachibanu nalu wa wajuhuli na wawazaya na hamidia wandami ngalichifungu wawo si wanurala haruma lepaya kuru na ngahele ngezengala wazansi zipia lepaya kuru na naruma zengala wazansi zipia alazao hena mbrika wongu jiita mtifi ya haruma lepaya hilo ya chibanu ya mbia kwa
ilole ni payaku huyu na hezi ngala wanzo anjambachi voti ni walazimu fungula bandule walazimu fungula bandu serikasi serikasi mufanya sabigana nao nami mkayara kutimize miadi ya mse waho mse bashiru nana bo wabao kaya kuna uchuo kena bayungule matina kahundi laona upananga la wabayigo doha la mze bashiru ya jaka mzaya ya mzaza hatu hanja bashiru nune na ya milanansu Aduli za baoka ya inu nadhiri Yonitowa osha ye mila inu ya huwa waloni wenu masiba Apika mwaksa hazele kansa nuzahende tegoli ribezeri Rizele ya ubaraka Mwemezeri mwambia inu woka ya Tiwometabiri ya huwa zaya Ikao doda wazaya semikasimu na hamichabashiru Koda hagaya Wanambi ya woka ya Ikambo wanzo hunaza na bizahatu Nganzamu ni wana mwede hagaya Abugeza nungo hizo tizifanya Bati leti nungo mwede hagaya Sipa itenado pala gara wate Ezi gene gene hizo nga zanzamu zimone niba Keti masulaha hoka ya mjova Waho wana wa mgurogoro Ekele kamutibano jenzu wa wenyao Na mstahile tepo dini Mwadzati na kabati mtoto jomu wafanya mokuli Rini si wabanu ni wababa Ika wababa wa hoka ya Kabati mbria pano na hagmane ya vihilo ya jito Na nebavu na itandra Nina vule msandaya na nilika mzomuri Habani ya hukaya Na toka na umbrimu nje isha Allah Habenge Rimzida na rimzida na mzomuri Kanapa na ufutu wa isha Allah Mzomuri na nilika hukaya Amu wa baba kerina mse ya mse wahe Mse Yusuf Said Shezani Ikana uwele mdana mse ashiwe Wahe mwena huu na palangala Hei anu mwani imewa anu mwani mwani mwana Samba mbono Yango nimbo Rimwabia ni wakaya Mwana zingara Ile nisandaya Abona adimara zingarini na babu manuaji Awaliko nimbo ni Valahi watu tukufu hatu Mze abdullah hili Kwa mjini lomoni harumembu Manamusha mze naba Kairuki bebabiba mje hakuyo Sifalai watu ikawo ni ajaya tukuza ni nahulu palangalawo ikawo ni mbaba abasa ya jangaria Mse ya ajaya jangaria Mse wa hatu mse gurbani ya jangaria mzo wa tromeda soifu Ya mwela mbima wanuja wawo riwa tukuzi Wanunga yawo ni mse wa hangumba ya hangumu saidi mdogo mabahari Kansisi Adunga yago ni Mohamed ya haya hansisi Kairuli lule jenilalu vanae wa mbunze mwuri Bama le sabikilinila hao tena Sha garulini kao Mohamed Mze watu mze Mohamed Mrabini Nani Mze Mohamed Mrabini Alhaj Mohamed Nasir Hansisi Alhaj Mohamed Nasir الحاج محمد الصالحي مونغوز كم جيلاتي
الحاجي أحمد محمد أحمد محمد هانسيس الحاجي محمد بونا سبابولو الحاجي محمد صالح موجود الحاجي أحمد أحمد مباي هانسيس وبدوانو لذينا روانو مساشي وبكين وجوبة مساشي watendewa ni mshagama ali ukawo si mjua yesu ni ambao utafiti kawa wede mjomba wa mami kwa mjini hansi kamunde jenda wa mkumonewa mpia mshagama ali mshagama ali ni mjua yesu ni ambao utafiti wede mjomba wa mambo mahuma ni lahu na hatu Alasa karifumuwa wa yambikami ununa za mikuwa zinu Mamid Ibrahim wa parwaya zina la leto Ibrahim Usungo megabaru ya chitini Na mbili mbeje iba Tofesa humuru Wakuma kamu ni Ibrahim mchaleo Kamu unuonyi unuwaza na uwaba bawa huo paragalao Ajaru na wabu ni sengi mchaleo Atemelewa ni mjomba mhuu mboka na galawa Ibrahim mchaleo hansinzi Saili mchaleo hansinzi Wajawabi mwago ni mzema hafi kawo Uwene mwajomba wa baba wahi na ule palangalawa Muhammed Ndohoma Homjuni hansinzi Jawabi mwago ni sinti watu Wahomjuni hansinzi Saidi Ahmad Ijihad hansinzi Wajawabi mwago ni Saidi Ali Jaye Mjini Zuni Wadungwa ni Alhaji Ahmad Asaid Waono wajomba ikawo Wabalia Ibn Harusi Sofiani Hojaba Yona wadahoni ikawo sikarwapa Rakaya de marwa nazi Sarumba kaya doona wadahoni Watendero hadani Ni mdoho mambafu Kangalijuwa ukaya Waono wajomba wahuo dahaga Wadungwa ni Hiladi Ahmad Wadungwa ni Hiladi Ahmad Resulona zimuvir uvidomkoba Hiladi Ahmad Hiladi Ahmad Wadungwa ni Yusuf Mbafu Wadungwa ni Yusuf Yusuf Abdu Wadungwa ni Yusuf Mbafu Wadungwa ni Ibrahim Ujira Wadungwa ni Sule Said ikawo sikumpara Sanzos Wadungwa ni Maulida Iburo, wanwa upia wa wakia kumzati Wadungwa ni Murid Said, kawo mjuliande, journalisti mhuwa mjuhansi zikawo na shefu mshangwa wa akuna Wadungwa ni Anas Wadungwa ni Murid Said, ikawo Je suis un homme qui a été un homme. Tumenda chitukufu, mwana nikaitwa mizima, linda uzima, linda uzima Shake tuso leza ukaya, uke katungu wa wabarika uru wani Tukuruza lakuna na uchaba Ahalani Abu Ahmed Shaf Kifirio ya nani unike, ya mbaka nga Kami akan menghidupkan.
mwitao karna kujua mlimenye jina la kitukufu mwitao mliokaza sibabani hao watoka hapa elani sipaka sani kahawala mchimili shofera anji kawawa wala na mahafisi kwa jamani wala tibia kawande bala kashuka ndo kibi yende na wala wala kawawa shawo ni kufreti wala mbigoni kawande sawa wala Muhammad Said Muhammad Salih Sofyan Muhammad Salih Sofyan Muhammad Salih Sofyan Said Hanifa Muhammad Ahmed Salih Mas Ahmad Mani Mulawa Kwa hivyo kwa hivyo mzibada abisa Kama wakulida Kwa hivyo Kwa hivyo kwa hivyo mbapa ni abu ahad Kwa hivyo kwa hivyo mbapa Mbapa sa mjola Kwa hivyo kwa hivyo kutatatu Mbapa ni kujabani Kwa hivyo mbapa wani Papa fani ya haya fani Papa fani ya haya fani Nani mbapa Mtoto jamaa wa sana ni mada wa pesa kwa mjua nisitu ya kajaba Eka ni kwa nesi wana Kwa wana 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 kwa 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 Aliyan Ahmala Chad Aliyan Ahmala Chad Kwa kutufu wa mjua nisitu ya kajaba Kwa mjua nisitu ya kajaba Muhammad Chad Kwa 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 hindi msambuwa nga wakutuwa nsizika wa sarayama hangu mwajujulu Mbipepeze sana sherewe Mbamula hangu Mwajujawa ukaya Mjomuzi wa hindi ya latimu Mbamula chere Mbamula hangu mwajujulu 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 Mbamula Muhammad ni sheri kumawini Mawiya Ibrahim Wawo ni wakala wali Ibrahim Tanishuku yaoni kwa kujitukufu wa mwalishimia Yawo wachoba Alimbafumu wali mchoba wano wala hagaya Alim Aswani mbaba Zaini alimad Ali kafum lecho mamano mohoyakaya kuri kitalo mamano wali na wana angul nda kutama lecho. Ali kaswani mba. Saibu ni ali ba. Maka. Atokan ba saibu abalo ikaw wali ko pemulu wali ni pitani ko dahon. Kapitina. Atapeni mbae Said apapama Said mbogo na bahane mbae hangu ni mbogo wabara Jumwa ahalada mbogo mbae hangu Muhammad Said Omar Muhammad Said Omar Suguratu wahi zekwaradu wa kuburansi zumwajiju Atapeke alisubi Apupakri ahmala mishibie Ikawole mkani na nyum Wapu chonsi za mwaya kani mbara Kwa haja Yoro bale Ali alinaku Muhammad Bise Alinaku Muhammad Bise Mbae wa haki sotipia Yari mbele sotipia Yari mbele sotipia Kwa haja
jumaa ibaasa ikaye baliwa vungua bafikiro kaya ndasere ndasere shakana chuo na sasa huko na sawa kaya Europe ya ona hapa ana ya mapuka sharafu alhaj mtukufu mshani wa habibi mfamai alhaj mtukufu alhaj wa kusepete na kusanyeni wa mbusoni alhaj mtukufu mshani wa habibi mfamai Al-Hajj Abdul Mahalim
Inshallah.